wageni walikuwa mabibi na mabwana. Yes, tusimame. Wanakamati, tutakuja nyuma ya maharusi kama kuwapa company, kuwapa support. Wanakamati kupata mlipo, tutakuja nyuma ya maharusi. Lakini meza za huku, pembeni huku, tunaweza tukasogea kwenye runway hapa. Tukapokea vizuri, tunaweza tukasogea. Sogea jamani, sogea kutoka huko. Sogea tuwe pembezoni huku, tuweze kuwapokea vizuri. Oh,